Sini nikuambia hapa utafurahi. Hapa utafurahi kabisa. Hapa nilikuambia machozi sangu nisile utafurahisa kabisa. Tamu sana. Umefurahi? Yani hata ungegoza nishibe baby. Baby, sasa sidi. Yes. Mkubwa. Mhudumu. Mfurahi bwana. You enjoy it, huh? Hivi hazi, sijui leo mlisiweka nini? Mlisiweka nini leo? Kenya Power. Mlipika na stima? It's not transformer, master. Ina mafuta ya transformer? Hiyo rada special. They are very sweet. Hata mrembo hapa amefurahi. Yes. Yeah. I sent you soda. Oh, soda. Soda, si umenitumia SMS, ni kanso hii onda. Ya soda. Yes, umeniambia ina West Side. Yes, umenitumia sahi sahi. Oh, ni sahi, ndio, it's okay. Tapata soda mbele. Da hiyo umenitumia sahi. Hata hiyo mambo ingine ulitisa hiko tayari. Okay. Umeandaa kisuri. Ni food ingine. Si food ingine. Sasa ni wapande wa pili. Mahali. Sasa si kwa kichinjio. Lakini ni nini mbaya na? Nilipigia simu kaniambia uko na mgeni, niandae chipo moja. Na kichinjio. It's not even getting funny right now. Sita ni gani inaendelea hapa? Room ni ya nini? Sasa si room ndio na single. Mimi nilimwambia aache. Rafiki, mko na single room hapa room yenye naweza rent. Sio ndio nimekuuliza. Na nyumba yako siko na nyumba. Mbona unarudi? Mimi nilikuwa nataka kutafuta ya biashara. Yeah. Si ni sawa, lakini sisi ndio tuko nayo ya biashara. Ndio nasema aache. Hizo room za nini za huko? Ni lodging. Lodging. And we've only met the first date yetu alafu nataka kusema. Siku ya kwanza shwari ndio nataka tuende lodging. Ndio nasema, lakini mimi si nafanya kitu nimeambiwa nilipuka. Alikwambia? Yes, kwani mkipita si chipo ilikuwa tayari? Si you called me, ukaniambia nitengeneze room. Na ukasema ni fumigate juice ukiwa hapa kunguni ndio zilifanya kazi. Juice ilikuwa hapa. Mimi juice nikiwa hapa. Juice ulikuwa hapa ukaniambia kunguni ndio zimefanya kazi ulipo ufanya. Mbona uita wasiende shule wasome? Customer privacy inaenda wapi? Kwa sababu mimi sijakuwa hapa. Watu hawezi fanana. Alikuwa kwa juice, ulikuwa kwa juice. Ni mwingine sio? Hapana, wacha pepi. Ulikuja hapa. Wacha pepi. Mimi sifanani Idris Elba. Yeah. Idris Elba. So Idris akikucha hapa ni mimi. Idris unazikopea na Idris. Wewe acha bwana unaona. Idris alikuwa mkubwa. Acha bwana nisaidie na pili ya fiasi nilipe pepi. Hapana, mimi I'm still mad at you. On the first date tunataka kwenda kwa lodge. Sija tuko tete gani. Tuna chipo ya 50 bob. Sasa chipo imetokea wapi? Hata sija chipo. Tu mtu amekula like three quarter of the plate. Hakuna plate zingine. Mambo ya kukula vile mmekula sitaingilia na ongelea room nilipe basi nishavuka. Na mnalipia ninafanya siendi kwa room nalipia ni room ya nini? Mimi mlinambia nikaa kwa anaacha uchiko mdogo chingo kwa hata bwana. Ni nini sisi sasa naanza kufanya? Nimepiga mpaka doom. Kiga. Ile the way it bullshit. So you had prepared. I didn't like it. Sio ndio hata mimi sasa ndio hisi uliniambia siko tayari ndio hisi.